Yes. Nimwana we took up Sako Totoesu, a daughter from our own soil. Yawana Fika Sasa to Fika Apa Kawinge. Alamunga Kinikuni Hapa. Tumkaribisha Governor Wetu, Governor Nzioka Waita, for Sangwe, Jerem of the Kunyo, the Governor Wetu Sasa. You are another Kufika Wetu of Kufika, Kufika Kawinge, Tumkaribisha Governor Wetu. Yes, yuko pale Madam Sulu, yes Madam Sulu, karibu sana Governor Waita, karibu sana hapa uwanja wa makutano. Okay. Na nimetoka kuambia watu ya, wa Matu kama wanataka uongozi bora lazima tuamue ya kwamba ya kwanza tutakatakata siasa ya vyama sababu vyama hawaleti maendeleo. Ya pili tukatekate ufisadi tuitoe katika huduma ya umma. Ya tatu ni kukatakata wizi wa mali ya umma na kuhakikisha kwamba wale ambao wamepewa kazi ya kuchunga mali ya wananchi wanafanya hiyo kazi. Na ya tatu ni kukatakata tabia ya uzembe katika umma. Wale ambao wameajiriwa na serikali kuwahudumia wananchi lazima wajitolee kwa sababu ni wao wenyewe waliamua kuwa wafanyikazi wa serikali. Lazima basi wakiwa wafanyikazi wa serikali wawafanyie wananchi kazi. Ndio sekta ya afya yetu ianze kuimarika tena. Wananchi wa Machakos, siasa ni siasa ya maendeleo siku hizi. Si siasa ya matusi, si siasa ya kuharibiana majina, ni siasa ya kuambia wananchi ni sera gani ambazo uko nazo na ni maendeleo gani ambayo utawaletea na wako na faida gani kwa kuwachagua. Ndio hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa muhimu sana nilikuwa nataka kuwapatia wana Machakos, ndio wajue tukiwa governor na deputy governor mwezi wa 9 outreach program ya sekta ya afya tutaenda kwa kila location tuhakikisha ya kwamba watu wetu wanapata matibabu kwa bei ya chini na matibabu bora. Asanteni sana.